Kwa hivyo mimi namwambia governor wa hapa bwana Nasil, utoe mguu kwa gunia. Uweke vijana wafungue mitaro maji iweze kutembea. Number 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya county. Na tutaki governor atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, governor wa Wajia, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa madege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula. Lakini tunataka pia county government of Mombasa, governor wewe pia utoe pesa ununue chakula hao wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hatutaki governor yeyote kulaumu serikali kuu. Ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe governor uko na pesa. Kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila governor katika Kenya pahali watu wameathirika, wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Hii shida ikikwisha tutarudi kwa mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Kwa sababu hata tukifanya maendeleo watu wakikufa unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? Usimamishe hiyo kazi yote governor wewe bwana Nasil. Na mimi nakuambia wewe hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi. Na usitegemee sisi tutoke Nairobi. Kwanza wewe utoe pesa ununue chakula tukuongeza zingine.